Nani aliyenijibu alikuwa manager wa house. Akanambia nitafute njia mbadala kwa kutafuta maji. Nikajiuliza, njia mbadala ni ipi? Kuna makorongo ya kuchota maji au kuna nini? Sasa maneno yasiyokuwa na star. Ili niwaambie mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Au watu wote wanaofanya biashara lazima wanaambie ukweli. Hali ni mbaya. Tukajiuliza, wiki tatu hatuoni kiongozi yeyote wa serikali. Mpaka tuliposumbua sana, kuna mmoja akaleta gari akaanza kutangaza kuna shida ya maji. Ukimya ulikuwa nini? Huu ni mji, ni mji wa wilaya, wanaingia watu na kutoka, si kijijini hapa. Hivi kama kule ni Ngaruka au wapi? Nikatokea tatizo kama hivi, wanasaidiwa? Nikaona kweli kuna tatizo, kuna umbo la uongozi. Sasa hivi tukasema, kwa nini hatupati maji? Maji kweli pampu zimeharibika, lakini tuna pampu mbili pale. Kuna moja standby na moja inayofungwa. Zote ziharibika kwa wakati mmoja. Nadhani kuna uzembe wa hali ya juu sana. Ndugu mwenyekiti wa CCM, Monduli ina watu wengi, ina wakazi wengi. Unaweza ukaona labda tuko hapa wachache, lakini tuko wengi, kwa sababu na mimi pia ni mkazi wa Monduli. Changamoto kubwa ambayo inawezekana leo ukaona watu sio wengi wa kukufanya wewe ukaishangaa Monduli, tuna changamoto kubwa ya maji. Tuna changamoto kubwa ya maji. Yaani hapo unapoona wakina mama wanawaza wakitoka hapa wakatafute maji, na wanakwenda kwa TMA, sasa hivi hawapewi. Jeshi hawataki watu waingie. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti wa chama, kupitia kikao chako hichi, naomba useme neno na kumwambia mwenyekiti wa halmashauri, kumuagiza watuambie maji tutapata au ndo tuanze kutafuta namna ya kuchimba mavisima. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Hawa mama unaowaona hapa wanashindwa kujua utaratibu wa maji ukoje, kwa sababu wenzetu hawatuletei mrejesho kujua changamoto ni nini. Nilikuwa nafuatilia kwa utaratibu bila kuja kuambia wananchi, lakini niliona ni kosa, ningepaswa tuite mkutano tuwaeleze wananchi juu ya tatizo la maji. Lakini ni tatizo ambalo tulijua tutalitatua kwa muda mchache, lakini tatizo ambalo limechukua muda mrefu. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya hii wiki nitaweka mguu chini. Wengi mnakumbuka huko nyuma tulikuwa na tatizo kama hili. Kwa wale mnayekumbuka, nilikaa kwenye mikutano hapa nikawaambieni tutaweka mguu chini tuwaondoe waliokuwa wanatusumbua. Si niliwaondoa? Na huyu mzee Shoni, nataka nikwambie kupitia media hii, kama manager ni tatizo ataondoka. Kama ni tatizo, wala siogope wala simumuni. Kama ni tatizo, kwa kauli aliyowajibu wananchi wangu, hatuko tayari kusurvive naye. Kwa kweli na Mheshimiwa Mwenyekiti, nisije nikaribu, lakini ni jambo ambalo limekuwa kero hususan kwenye kata ya Monduli Mjini. Sisi tulikaa na viongozi hao na mzee Shoa alikuwa ni mjumbe wa bodi, tukakaa tukaona ili tuiboreshe huduma ya maji, tuichanganye na wenzetu wa Arusha ili watusaidie kuhakikisha kwamba tunapata maji kwa wakati, lakini si ndivyo. Lakini nimewaomba tusikumbuke nyama ya Yesu. Nataka niwaahidi sintawaangusha. Tumesikia habari yenu kubwa na shida yenu kubwa, mama zangu, mnapata ni shida ya maji. Nimetaka niwakumbushe kwamba tulikuja siku moja ikatekelezeka. Sasa kwa hili la maji wala sina haja. Nimesikia baba yangu mzee Sho, wakati nimekaa tu hapa kwenye kitu wa halmashauri, ananiambia mzee Sho alijibiwa na injinia wa maji. Wala sikuchukua muda, wakati kama wengine mliniona hapa nilikuwa naongea na simu, nilikuwa naongea na anaitwa Gwandala. Gwandala. Ndio nilikuwa naongea naye. Alichoniambia alisema, mwenyekiti, ni kweli tuna shida ya maji, lakini katibu ameshaongea yote hapa. Kwa sababu alichozingizia kwamba amesingizia ama ni kweli, lakini ninaomba tu mtuamini. Walisema kwamba shida ni mota ilinunuliwa ikaungua. Nikamwambia na hiyo ya pili unayosema imenunuliwa, imenunuliwa lini, inaletwa lini? Mwenyekiti aliniambia, kwa mtaka aliniambia kwamba mota hiyo inafika mwisho wa mwezi wa nane. Naomba msikilize, anasema mwisho wa mwezi wa
nani. Nikamwambia Gwantala, sitaki biashara ya namna hiyo. Na kama unashindwa, yani kwa hiyo wananchi wakae hapa mpaka mwezi wa nane, wanaoga na nini? Wanakula nini? Mimi nimesema mwenyekiti na nimemwambia Gwantala hapo kwenye simu, sitaki kusikia hiyo habari. Alichoniambia ni kwamba mwenyekiti, kesho nitakuja ofisini. Nimwambie ndio kesho ofisini uje uniambie ukweli, kwa sababu sijakuelewa na huo mwezi sitakubali. Na nasema mwenyekiti, hiyo taarifa ya Gwantala sitakubaliana nayo wala sipokei ndani mbele yako na mbele ya wananchi hawa. Kama anashindwa kuwahudumia hao watu, hataweza kumhudumia mtu yeyote Monduli hapa. Kwa hiyo ni afadhali kama hawezi bwana apishe. Lakini hamwezi mkasubiri mpaka mwezi wa nane. Wakufanya nini? Mama Samia anafanya kazi usiku na mchana kuhangaika kwa ajili yenu. Sisi tupo wanaowakilishi wake tunafika kwa mwezi wa nane. Jamani, nasema hivi, mimi nimesimama kama mwenyekiti wa CCM, sikubaliani na hilo jambo, na nashukuru kwa sababu hata ninyi wenyewe mmedua, kwa maana ya kwamba kukataa hilo, na mimi nakataa pamoja na ninyi.